Daniel Carter alitajwa kama mchezaji bora wa raga ulimwenguni na shirikisho la raga duniani. Carter ambaye alishinda taji hilo mwaka 2005 na 2012 sasa anajiunga na nahodha wake Richie Macao kama mchezaji aliyetia fora katika raga duniani. The winner of the 2015 World Rugby Player of the Year Award is Dan Carter. Siku chache baada ya kutuzwa kama mchezaji bora kwenye finali ya kombe la dunia kwenye mechi dhidi ya Australia ambapo alizoa alama 19 na kuipa New Zealand ushindi, mchezaji Daniel Carter alitajwa kama mchezaji bora wa raga duniani na shirikisho la raga duniani. Carter ambaye alishinda taji hilo mwaka 2005 na mwaka 2012 anajiunga na nahodha wake Richie Macao kama wachezaji pekee ambao wameshinda taji hilo mara tatu. Carter ambaye aliandikisha rekodi kwa kufunga alama 1598 baada ya mechi 112 waliwapiku wapinzani wake Julian Savea, Michael Hooper, David Pocock, Alan Jones na kutua taji hilo. Carter atajiunga na klabu ya Racing Metro na anatarajiwa kuwa mchezaji wa raga anayelipwa zaidi duniani. A fairy tale finish, an absolute dream come true this last 24 hours. I never expected this. I was just happy to be a part of this World Cup winning side, but to win back-to-back World Cups, and so I guess have the finish on what's been an amazing career. Ladies and gentlemen, Team of the Year, champions on and off the field, New Zealand. Baada ya kuandikisha historia kwa kuwa timu ya kwanza kushinda kombe la dunia mara tatu, timu ya New Zealand ilitajwa kama timu bora duniani kwa mara ya sita mtawalia. Weird feeling. It was a real sense of pride and satisfaction that we'd achieved what we set out to do 4 years ago. For a lot of us that have been involved in 2011, we put a line through or a full stop. Kocha wa Australia Michael Checa alishinda tuzo la kocha wa mwaka. Hii ni baada ya kuisaidia timu ya Australia kufika finali ya mwaka huu. The great time with the team over the last over the year I've been in, and it's been a great journey for me. I've learned a lot and it's true, it's not the one we wanted, so it's a bit bittersweet, I suppose. Wana Cook wa Afrika Kusini alitajwa kama mchezaji bora wa raga ya wachezaji saba, huku Nigel Owens akitua taji la marefa. Robinson Okenye, KTN Michezo.